It's offer between me and me na ham. When you nakasa na offer, offer mimi ndio unasema sasa ile offer unasikia? Yeah. Unaama unaenda wapi? Sasa susuma samaka ni kuache kwa maisha. Uko na nguvu gani ya kusema iko offer? Kale chuo unatoa wapi ya kuniambia iko offer? Huko mali unaenda unaama ndio nataka kuchua. Eh? Huko mali unaenda unaama. Hapa mali unaamia tuingie tuangalie. Nani huyu umepata pesa wapi unakuja kusema umeama? Ngoja tuone. Mimi nimepata mzungu. Umepata mzungu, huyo mzungu anatoa sisi kwa wili. Huyo mzungu atatoa sisi kwa wili. Hakuna fire utanitumia nipake nikae chwara or to yes nimekusabisa alafu niambie mambo ya mzungu. Huyo mzungu atatoa sisi kwa wili. Tutafanya Williams. Jennifer Williams tutafanya. Tutafanya hiyo boriga mimi Jennifer Williams my sweet food. Jennifer Williams toka nje Jennifer Williams. Ndio tupimane nguvu mimi na yeye. Siwezi kukosa nikusabisi uniwacha nikikaa kama chwara. Fire umeni waste all this yes my friend. Utawezana na huyo mzungu. Tutafanya boriga mimi. Jennifer Williams. Jennifer Williams toka. Kuja one toka Jennifer Williams transport kituani. Nakwambia na njia hapa kwa Jennifer Williams. Hapa kwa Jennifer Williams. Acha kuja huyo umeniita Jennifer Williams. Jennifer Williams toka. Acha kuja hapa. Jennifer Williams kuja nikuose, nikutoe jagwa. Miaka yako iliyoliwa na miaka iliyoliwa na nsige nikakurudishia. Uko sitting room. Jennifer toka. Tuko chikoni. Tuko sijui wapi. Kwa na kwa wapi? Jennifer toka. Unachua hapa ni kwa mwanamke mwingine. Huyo mwanamke ndio atacho. Umesema mwingine. Tuko kisha. Si kwa mwanamke main. Uchasema mwanamke main, umesema mwanamke mwingine. Jennifer toka chini. Tutapambana kila mtu atapambana na saidi yake. Unasemanga ni kuwache, sinima ni mamua kukuwache. Ninasema mimi ni kiamua saya kukuwaju, kana ndiyo saya yangu. You're not here to say anything. Tako bedroom ame. Tuende yo bedroom, Jennifer! Tuende yo bedroom, utanitambua. Wanao Jennifer, nitawafinya kama jawa. Jennifer William. Jennifer! Sio wabi mtu. Sio wabi. Tuko master bedroom kwani. Jennifer, toka. Kwani amesikia sauti yangu akaogopa? Mimi nakwambia siogopi kukuncha ngumi na unanichua. Jennifer, tokesea. Kitu gani mnaniambia hapa Jennifer? Ati sijui. Nyaboke. Sione pepe before tuachane. Nikupatie nini? Are you normal? Are you mad? Nikupatie nini? Angalia kombe mwiko. Jennifer William ni kama ajuko. Ni kama ajuko tutamtafuta mpaka patikane toka. Toka tuingie hizo bedroom zingine sote tutafute huyo Jennifer William. Madam. Sunipe last supper. Yaani wewe last supper. Yesu akukuvia peke yako, alikuvia kila mpinadamu, kila mwanadamu. Toka utafuta uchani faguria mwako, angalia ikitu. Huu ni mwanaume ama ni sinema, street inaitwa sanamu. Kwani umemwambia zikucha tuwanase, uchani, ama tumengia nyumba rongo. Uyo uchani faguria mdo nataka kupimana na ye ngufu. I want to dissect somebody today. Ngufu niko na ayo ambayo nilipatikwa na ancestors. Wangu kaa kifikita. Nyaboke, na kweli unanipendanga. Hiyo kiritimba kwa chua kuniambia pa sasa mambo ya kupenda. Sasa hisi niko woso ni ya Ukraine. It's a prank! Fikita umenreta inchi ya yote kukucha kuniambia mambo ya pranking. Kwani tumegeuka wasungu tunafanya pranking? Nyaboke. Hii nyumba si yangu na si ya Jennifer Williams. Ni ya nani? Hii nyumba ni ya Mozart Kenya. Kuna shindana ambalo linaendelea inaitwa wow ni hao. Sema hako wow ni hao. Siwezi sema. Hiyo branki unanifanya yani nyumba ni ya Mozart pete umekuja kunileta hapo kuniambia Jennifer. Hii nyumba ni a 4-bedroom worth 14 million na ndio grand prize ambapo mtu ataondoka nayo at the end of April hii. Wacha. Yani kuna shindana ambalo linaendelea inaitwa wow ni hao. Ambapo every day wananchi watu wanajishindia, Wakenya wanajishindia nini? Nduthi, senge, senge, every day. Kwa ule ambaye ameplace the longest one multibet. Wow. Umeshika. Wow. Na kwa zile wanapeana nduthu that every day kuanzia 1st April mpaka 30th April. Na kwa wale watu wote ambao watakuwa wameshinda zile nduthi, yule ambaye atakuwa na the longest one multibet kwa hao 30 wenye ameshinda nduthi, atajishindia this brand new house. Wow. 4-bedroom hapa Nairobi was 14 million. Siri ni kuwekelea multibet yako na Mozart ya a minimum of 4 games, a minimum stake ya 10 shillings, minimum matches ya 4 games na minimum odds ya multibet yako ikuwe 1.35 and above. Umeshika? Mi bado niko hapa kwa wao ni hao. Wao ni hao. Si hao wenyewe ndio hii. Lakini wewe 4 bedroom worth 14. Nataka hii nyumba Fiki. Nataka hii nyumba. Si tuendelee kubet but na Mozart bet this April. Si dani Fikita, uchasinda hata nduti moja. Hata nduti moja uchasinda. Nyumba utasinda? So ni pesa ni pete pasi. Ni how much? 10.
A minimum seki ya 10 pop each and every day. Mimi sikupati 10. Na kupatia 200 daily. Yani nyumba by end of February nisipopata Fikita. Because this is my house. Na spiro umenianza na cheni fa William. Itabaki imekuwa Nyaboke. Ndi anasinda hii nyumba. My God, and it's beautiful. Yani iko beauty. The longest one multibed. The longest one multibed. Ten shillings. Minimum games, four games. Sawa sawa. Sasa, utajesa sote. Kuanzia leo, hiyo ndiyo kasi. Hiyo kasi ni kukaa pale sitting room, mse yangu ni kimachi ni for bedroom, fire na kaa hivi ndiyo yangu. Hiyo ndiyo kasi. Grand prize. Grand prize usipo sinda. Sasa itapidi umeenda kwa Jennifer Williams. Itapidi umeenda kwa Jennifer Williams. Tusikisana. Ebu tuenda new age home, hii nyumba si yetu ni ya Mozart. Aki ya Mungu, situnge kakaa kidogo, tupige selfie. Tupige selfie hapa. Aki ya Mungu, tupige ka selfie hapa kwa hii nyumba. Aki ni msuri wa rai. Wow, ni hao. Mozart wanapeana 4-bedroom. Hit the longest one multibet daily. Ushinde hao. Kuwa mshindi. Mozart bet.